Ya en pinga, la piña. Uspin san, Ya es recapio kama. pensada. Patate colati. Still in that room of the ping. An Isaac. Isaac, Patate, ándale. Aleka ah, Clemo, Ameka aleka Clemo. Clemo. Sala chafta. Anakutafuta Anaku wewe eh. wakati wa Anaku eh. kama ana bomu. Ana, ana kitu, ana kitu, achana. Ana kitu. Ako hata on your kukujia. left. On your right. We lost. We lost. Okay, na come. Ah! No! Lost wapi! Lost wapi! Come on! Uko na advantage. Seriously, a happy wapi nyinyi na guy. Angalia jamaa mumuingilia. Ameweka mazee mgongo facing to the teach. Unaipa backwards, you know, facing her.